ya IPTN. Badala ya rais kutetea TANESCO, badala ya mwanasheria mkuu wa serikali kutetea TANESCO, badala ya waziri wa nishati na madini kutetea TANESCO, badala ya katibu mkuu wa nishati na madini kutetea TANESCO, hao ndio wanakuwa mstari wa mbele wa kusema fedha zilizoko Tegeta escrow account sio fedha za Mungu. Tapeli amekuja anakabidhiwa mitambo wakati kada sita zinazothibitisha kwamba yeye ndiyo kauziwa hisa na kampuni iliyokuwa inamiliki viwanda au kituo cha kufua umeme cha IPTN kilichoko Tegeta. Matokeo yake, nchi inaonekana kwamba imekamatwa na mafisadi. Hata wale wahisani ambao kwa miaka mingi wako karibu na Tanzania, nchi kama vile Sweden, wanastuka, wanasema tunaisaidia hii nchi, lakini viongozi wake wa juu ndio wanaokula njama kuliangusha shirika la kufua umeme la nchi yao. Wanazuia misaada yao. Serikali haina pesa, lakini bwana mkubwa anasema hata mtu hana pesa, safari zangu lazima ziendelee kama kawaida. Ule utaratibu wake kwamba yeye hivi sasa ni mgunguzi wa nchi mbalimbali za dunia unaendelea pale pale, kwamba hata maradhi yanayoweza kutibiwa hapa hapa nchini, huu msamiati mpya wengi walikuwa hawaujui, watezi dume, kwamba ni tezi dume linaweza kushughulikiwa hapa hapa nchini. Lakini bwana mkubwa anakwenda Marekani, chumba cha hoteli usiku mmoja dola 1500. Shilingi ngapi za Tanzania dola 1500? Zaidi ya shilingi milioni 9 usiku mmoja. Acha mambo ya kwenda shopping, na unakaa siku 20. Bado hujanywa, hujala, hujafanya shopping, na wapambe chungu nzima. Wapambe wanaofuatana na rais, kuna safari wanafika 100. Fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ndugu zangu, tunahitaji kuleta mabadiliko. Na kuleta mabadiliko, tuanze na Kinondoni. Tuanze na Kinondoni. Hakuna sababu kwa nini Kinondoni haiongozwi na chama cha Kafu. Hakuna sababu. Tatizo letu walalahoi, akipatikana mlalahoi mwenzako ana uwezo wa kugombea nafasi, kwa kuwa unamfahamu ni mlalahoi mwenzangu, basi ndio anapigwa vita na walalahoi wengine. Tunaangushana sisi wenyewe, tunapigana vita sisi wenyewe. Apatikane kijana wa mkubwa hapa anagombea udiwani, na safari hii tukishamteua mgombea udiwani, sisi sote wote tuliotia nia tumuunge mkono mgombea. Tukishateua mgombea
wa mbunge jimbo la Kinondoni, sisi sote tumuunge mkono. Kile kinyang'anyiro cha kutafuta nani awe mgombea ni utaratibu tu wa kujenga demokrasia ndani ya chama, lakini isiwe sababu haukupita, basi kazi yako ni kuhakikisha yule mgombea aliyepitishwa na chama katika tiketi ya kafu, yeye ndiye unamfanyia kampeni ya kumwangusha. Mimi nilikuwa nafanya kampeni 2010. Sikujua yanayotokea. Lakini nilikuja kujulishwa kwamba kuna jamaa zangu wengine walishiriki katika kampeni ya kusema bwana hali ngumu. Tusimpe huyu bwana, tumpe Jakaya kwa sababu la sivyo tutaanguka. Wakafanya kampeni tuangushwe sisi tunaogombea kwa tiketi ya kata. Wako wengine niliwaendea mimi wawe wagombea, wakasema mwenyekiti nashukuru, nalifanyia kazi. Baadaye wakawa katika kampeni za chini kwa chini kukuangusha. Kwa ndugu zangu, ni lazima tujipange. Tuko njia panda, wala la hoi usipojipanga kuyang'oa mafisadi ya sisi, tutaendelea kuwa raia wa daraja la nne katika nchi. Kama hatujajipanga, na ndugu zangu, masuala ya uchaguzi ni kwanza kuwaelewa wapiga kura. Tulifanya sensa mwaka 2012, sio wananchi wote waliohesabiwa, lakini sensa 2012 alau inatupa makadirio au makisio ya wapiga kura. Nimetazama hesabu za sensa kwa kata hii ya Ndukumbi, kwa watu waliohesabiwa 2012, watu watakaokuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea, wale waliohesabiwa hapa hapa Ndukumbi, kata hii inawapiga kura 25,827. Wapiga kura zaidi ya 25,000. Lakini pia kuna watu walisusia sensa. Ukisema 20% ya wapiga kura hawakuhesabiwa, kwa kata ya Ndukumbi peke yake kuna wapiga kura zaidi ya 30,000. Kwa hiyo ukitaka kujipanga ushinde kata ya Ndukumbi bila wasiwasi, inabidi utambue wapiga kura 15 mpaka 16,000. Hawa wapiga kura itakapofika wakati wa kujiandikisha kupiga kura, waende kujiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo kazi ya viongozi wa chama, kazi ya watiania wote wa udiwani, wa ubunge, kazi ya wanachama, kazi ya matawi ya chama hivi sasa ni kujipanga, kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha, na sio kuhamasisha kwa maneno, kuwajua kwamba katika mtaa wangu hawa ndio watakaokuwa wapiga kura wetu wakati utakapofika wa kuandikisha wapiga kura. Tutahakikisha watu wote hawa
wanaenda kupiga kura. Nikitazama sasa kwa jimbo hili la Kinondoni lenye kata 10 kwa sensa, kata ya Magomeni ina wapiga kura kama 17,200. Kata ya Tandale ina wapiga kura 38,400. Kata ya Mwananyamala ina wapiga kura kama 35,500. Kata ya Kinondoni ina wapiga kura kama 15,000. Kata ya Mzimuni ina wapiga kura 15,100. Kata ya Kigogo ina wapiga kura 40,400. Kata ya Kijitonyama ina wapiga kura 40,800. Kata ya Ananasi ina wapiga kura 26,000. Na kata ya Makumbusho ina wapiga kura karibuni 48,000. Jimbo lote la Kinondoni kwa sensa, kwa hesabu za sensa, litakuwa na wapiga kura zaidi ya 300,000. Kinondoni ikiwa 20% ya wananchi hawakujiandikisha lakini wana umri wa kupiga kura, Kinondoni ina wapiga kura kama 360,000. Sasa ikiwa unahitaji kuwa na uhakika wa kushinda ubunge, hamasisha wapiga kura 180,000 waende kujiandikisha. Kwa hiyo kazi ya viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa matawi katika jimbo letu la Kinondoni ni kutambua wapiga kura kwa majina na kuhakikisha wakati utakapofika wa kwenda kuandikisha wapiga kura, watu wanajitokeza, wanaandikwa kwenye daftari la kudumu na wapiga kura. Ndugu zangu, kujipanga kiuchaguzi ni kujua idadi ya wapiga kura, ni kujua wapiga kura gani watakwenda kujiandikisha, na hawa kuhakikisha wanatuunga mkono na siku ya kupiga kura wajitokeze waende kupiga kura. Kwa hiyo tusizungumzie tu hamasa za mikutano. Mikutano ni mizuri, kuhamasike kwenye mikutano ndio tunaileta sera, lakini lazima tufanye kazi ya kutambua wapiga kura kata hadi kata. Na tuna tatizo, tuna tatizo la tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi uwezo wake na rasilimali fedha waliopewa, jambo ambalo linanisikitisha sana kwa ndugu yangu Jakaya Kikwete. Sheria inaeleza kwamba daftari la kudumu la wapiga kura lazima liboreshwe mara mbili kati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi unaofuata. Daftari la wapiga kura halijaboreshwa. Tume imeamua kuandikisha wapiga kura upya, lakini rais Februari mwaka 2013 Kalimjii, kwenye viwanja vya Kalimjii, wakati anazindua vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya kitaifa, alisema gharama za kuandikisha na kuchapisha vitambulisho vya kitaifa ambavyo vitatumia vinasaba vya kibiolojia